Leo siku ndani ya Madi TV. Mimi na wasiwasi mkubwa sana kwamba Moshi akawa anakutengenezea maadui. Na pia nina wasiwasi kwamba Moshi anaweza kaika visasi. Nakumbuka hata mama yako hajawahi kukikalia. Lakini unajua kwa nini wewe umekikalia? Sababu wewe ni kidume. Tabu zote kwisha. Mwanangu kaja kuniona. Bom jembe wewe natamani ungeliona. Wewe kwa tele kuna mimi tena. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.